Sakar, tafadhali nioe, bilionea mama mwenye, mtoto mmoja amwomba mtu asiye, na makazi. Umati wa watu nje ya Super Save Supermarket ulisimama ukiganda kama sanamu. Bentley sleek ilikuwa imesimama tu kando ya barabara yenye vumbi. Hakuna aliyetegemea kitakachotokea baadaye. Mwanamke alishuka, mrefu na mwenye kung'aa, mwili wake umefungwa kwenye jumpsuit ya rangi ya cream yenye ustadi. Viatu vyake vya kisigino viligonga kwa ujasiri kwenye lami na uwepo wake uliguzisha kila kichwa. Huyo alikuwa Monica. Watu walimjua. Hakuwa mwanamke wa kawaida. Alikuwa Monica Williams, bilionea wa teknolojia, malkia wa programu za kompyuta wa Afrika, jina kubwa nyuma ya MTech, uso ulioonekana kwenye Forbes Africa, yule ambaye kila mama alimwombea binti zao wamwe kama yeye. Lakini leo, Monica hakuwa hapa kwa ajili ya mahojiano au mkutano wa bodi au kununua divai za kigeni. Alikuwa akienda moja kwa mtu asiye na makazi. Kama unapenda hadithi hii, tafadhali jiandikishe kwenye channel yetu, like na share ili upate hadithi zaidi za kuvutia namna hii. Alikuwa amekaa kwenye kingo ya barabara karibu na rundo la masanduku tupu. Koti lake lilikuwa limeraruka, la rangi ya kahawia, limefunikwa juu ya shati la kijani kilichokwisha kupoteza rangi ambalo halikuwa limepata sabuni kwa wiki nyingi. Ndevu zake zilikuwa zimefungamana kama msitu. Nywele zake zilimwagika kila upande. Begi jeusi lililochakaa lilining'inia begani kwake kana kwamba lilikuwa limebeba maisha yake yote. Aliinua kichwa polepole, akichanganyikiwa. Hakuna aliyemwendea kamwe, haswa si mwanamke kama huyo. Alisimama mbele yake na kutabasamu. Jina langu ni Monica, alisema kwa upole. Mwanaume alipepesa macho. Jacob Uche. Na kisha, wakati mataya ya kila mtu yaliposhuka, alifanya kitu ambacho hakuna aliyekitarajia. Nimekuona hapa, alisema. Unazungumza kama msomi. Unaongea kuhusu data na biashara kama mtu ambaye ameishi katika ulimwengu huo. Sijui wewe ni nani au unatoka wapi, lakini ninaamini unahitaji nafasi ya pili tu. Alichukua pumzi ndefu. Moyo wake ulipiga kwa nguvu kifuani. Kwa hiyo ninakuuliza kitu cha kichaa. Je, utanioa? Barabara ilikuwa kimya. Kinywa cha Jacob kilifunguka kwa mshangao. Alitikisa kichwa kidogo, akijaribu kuchakata alichokuwa amekisikia. Kisha akatabasamu, lakini lilikuwa tabasamu la huzuni. Kama unamaanisha hilo kweli, alisema polepole. Ingia ndani ya supermarket hiyo, nunua Pete, rudi, pigisha goti, na uniulize kama kweli unamaanisha. Mshangao ulitoka kwa watazamaji. Je, ana wazimu? Nani anakataa bilionea? Lakini Monica hakuogopa. Aligeuka, akatembea kwa utulivu ndani ya supermarket, na dakika 5 tu baadaye, alirudi. Mkononi mwake alikuwa na pete ya almasi yenye thamani zaidi ya nyumba za watu wengi. Na bila kusita, pale, mbele ya watu wa ajabu zaidi, ya 19, bilionea mama mwenye, mtoto mmoja alipiga goti moja na kuinua pete. Jacob Uche. Sauti yake ilitetemeka. Utanioa? Aliganda. Watu walipiga picha. Wengine walilia. Wengine walicheka. Magari yakapunguza kasi. Mwanamke mmoja aliweka mkono wake kichwani kwa kushangaa. Jacob alimtazama chini. Huyu mwanamke mzuri ambaye alikuwa na kila kitu na bado alimuona kitu ndani yake, katika udhaifu wake, katika uchafu wake, katika maumivu yake. Alitikisa kichwa polepole. Ndio, alinong'ona. Alimvalisha pete kichwani. Aliitazama kwa mshangao, akatabasamu tena na kusema, sasa ingia motoni. Alisita, akiangalia suruali yake yenye tope, harufu yake, kucha zake zilizokuwa na uchafu. Nitachafua kiti chako, alinong'ona. Sijali. Alisimama polepole kama mtu anayefufuka kutoka kwa wafu. Na hivyo alifungua mlango na Jacob aliingia ndani ya Bentley, akiacha nyuma maisha pekee aliyoyajua kwa miaka mingi. Lakini Jacob hakujua. Hadithi yake ilikuwa inaanza tu. Takaskar sehemu ya pili. Mabadiliko. Bentley ilinurumba kwa utulivu. Monica alipoingia katika moyo wa Victoria Island, jiji liking'aa kama bahari ya almasi chini ya jua la Lagos. Jacob alikaa ukakamavu kwenye kiti cha abiria.
begi lake likishikiliwa kwa nguvu begani, macho yake yakipiga haraka haraka kati ya Monica na barabara iliyokuwa mbele yao. Kila kitu kilionekana kama ndoto. Asubuhi hii alikuwa haonekani, kama kizuka katika nguo chafu. Sasa alikuwa ameposa na mwanamke wa kustaajabishwa sana wa Nigeria na hata hakujua jinsi. Monica alimtazama kwa haraka. Macho yake yalikuwa mekundu. Si kutokana na hisia, bado, lakini kutokana na miaka ya vumbi, joto, na uchungu wa kujikinga. Kulikuwa na mengi aliyotaka kuuliza, lakini si sasa. Alihitaji wakati. Kwanza, heshima. Tunafanya mwendo mfupi, alisema kwa upole. Jacob aliitikisa tu kichwa. Alipaki nje ya studio ya fahari ya usafi na urembo. Alama ilisoma Kingsman Barbers and Spa. Kila kitu ndani kiling'aa, sakafu za marmar, vioo vyenye mipaka ya dhahabu, madau ya mahogani. Mwanaume aliyevaa shati jeupe alifungua mlango kwa kuinama, lakini alisita alipomuona Jacob. Monica aliingia wa kwanza. Yu pamoja nami, alisema. Hiyo ilikuwa ya kutosha. Ndani, wafanyakazi walisita, kisha wakaiti. Aligeukia Jacob na kutabasamu. Waache wakusafishe, nitasubiri. Kwa saa moja iliyofuata, Jacob alikaa bila kusogea wakati kinyozi walikatikata, wakosha, wanyoa, na kusugua uchafu wa miaka kutoka kwenye ngozi yake. Ndevu zake zilizokuwa zimekuwa sana zilianguka kipande kipande. Nywele zake nzito zilikatwa, kupangwa, na kupigiwa brashi hadi zilionekana kama zinapaswa kuwa kwenye jalada la GQ. Wakati walipompa kioo, hakumtambua mwanaume aliyemtazama. Taya lake lilikuwa kali, mashavu yake yalikuwa juu. Macho yake meusi, yaliyochoka lakini yenye akili, yalikuwa na moto mpya. Aligusa uso wake polepole, akipepesa macho kwa mshangao. Bwana, ni nguo zako. Mmoja wa wasanii wa mitindo alisema, akishika suti mpya, shati jeupe lililofaa vizuri, suruali nyeusi, viatu vilivyong'aa. Jacob alisita, kisha aliingia kwenye chumba cha kubadilishia. Alipoanza kutoka, Monica alisimama. Alishangaa. Mahali pa mwanaume aliyekuwa na vazi chafu palikuwa na mtu mwingine kabisa, mtu ambaye hakumwaza hata. Mabadiliko ya Jacob yalikuwa karibu ya sinema, kama kitu kilichotoka kwenye ndoto. Alionekana mwenye nguvu. Akatabasamu. Sasa huyo ndio mwanaume niliyemuona. Jacob hakusema kitu kwa muda. Koo lake lilikaza. Ninahisi kama nimerudishiwa uzima tu. Bado hujaona chochote, Monica alisema. Walirudi kwenye Bentley na kuelekea nyumbani. Walipofika langoni, macho ya Jacob yalifunguka sana. Hii ni nyumba yako? Aliuliza. Hapana, akatabasamu. Hii ni nyumba yetu sasa. Malango yalifunguliwa, yakifunua jumba kubwa jeupe lililozungukwa na kioo na miti ya mitende mirefu iliyopangwa kwenye barabara ya kuingilia. Chemchemi ilicheza katikati na Golden Retriever alibweka kwa furaha kutoka bustanini. Jacob alishuka pole pole kama mtoto akiingia kwenye hadithi za kale. Ndani, jumba lilinukia vanila na lavenda. Kila uso uling'aa. Taa za kristali zilining'inia kutoka dari. Sebule lilikuwa na sanaa kutoka Ghana, Misri, Afrika Kusini, mchanganyiko wa ufalme wa Kiafrika na uzuri wa kisasa. Kwenye ngazi kubwa ilisimama msichana mdogo mwenye nywele zilizopindikana, macho ya usingizi. Alisugua macho yake na kuuliza, "Mama, ni nani huyo?" Monica alifungua mikono yake. "Sofia, njoo usalimu." Msichana alikimbia chini na kufunga mikono yake kuzunguka mama yake. Kisha akatazama juu kwa Jacob. "Huyu ni rafiki yangu," Monica alisema, akikusunjama kando yake. "Jina lake ni Jacob. Nafahamu nini? Atakuwa akitumia muda mwingi pamoja nasi sasa." Sofia alimchunguza. "Je, wewe ni mtu mzuri?" Jacob akatabasamu kwa upole. "Ninajaribu kuwa." "Basi unaweza kukaa," alisema. "Lakini hakuna hadithi za kutisha usiku." Jacob akacheka kwa mara ya kwanza tangu miaka mingi. Sehemu ya 3. Maisha mapya. Usiku huo, Monica alimpa chumba cha wageni, ingawa kilionekana zaidi kama suite ya hoteli ya nyota 5, na kumleta sahani ya wali wa jollof moto, ndizi zilizokangwa na kuku. Alikula polepole, akionja kila kijiko.
Hakula chakula halisi kama hiki kwa miaka mingi. Alipomaliza, alikaa kwenye balkoni akitazama taa za jiji. Monica alimjia na glasi mbili za divai. Sasa, alisema, niambie, wewe ni nani, Jacob? Alitazama chini, kwenye mikono yake kwa muda mrefu kabla ya kujibu. Jina langu ni Jacob Uche. Nilikuwa mmoja wa wataalamu bora wa data science huko Lagos. Nilifanya kazi na makampuni ya kimataifa. Nilioa mazungumzo. Niliwafundisha wachanganuzi. Nilijenga models kwa ajili ya benki na vyombo vya serikali. Niliheshimiwa. Alisita. Nilikuwa na mke, Chidinma. Tulikuwa na watoto wawili, Amanda na Namdi. Wazazi wangu waliishi nasi. Maisha yalikuwa makamili. Hadi Desemba 1. Alimeza. Tulikuwa wanaruka kwenda Dubai kwa likizo yetu ya familia. Sikuweza kwenda asubuhi hiyo. Nilikuwa na kazi. Nilikuwa kuwafikia siku iliyofuata, lakini hawakufika kamwe. Ndege ilianguka. Kila mtu alikufa. Hakuna aliyenusurika. Macho ya Monica yalijaa machozi. Nilipoteza kila kitu katika siku moja, alinong'ona. Sikutaka pesa, sikutaka marafiki, sikutaka hata kupumua. Nilitoka katika maisha yangu na kamwe sikurudi, na nimekuwa chini ya daraja hilo tangu wakati huo. Machozi yalishuka mashavuni mwa Monica. Ninajua uchungu huo, alisema, sauti yake ikivunjika. Nalipoteza wazazi wangu katika ajali pia. Na kisha mume wangu aliwapotea Sofia alipokuwa na miaka 2 tu. Kwa miaka mingi, nilisubiri, kulilia, kuomba, lakini hakuna kitu. Hatimaye nilikubali hakuja kurudi tena. Jacob alimtazama akishtuka. Ulijenga haya yote baada ya hayo? Alitikisa kichwa. Nililazimika kuishi kwa ajili ya Sofia. Na kwa ajili yangu. Jacob alitazama chini. Wewe ni mshindani. Akatabasamu kupitia machozi yake. Wewe pia. Walikaa kimya tu, sauti za wadudu wa usiku na mlio wa jiji mbali chini. Jacob alichukua pumzi ndefu. Kwa mara ya kwanza tangu muda mrefu, alihisi kama hakuwa hai tu. Alitaka kuishi tena. Usiku huo, alipokuwa amelala kitandani kizuri, Jacob alitazama dari kwa macho makubwa. Si kwa sababu hakuweza kulala, lakini kwa sababu kwa mara ya kwanza tangu miaka mingi, alikuwa anaota tena. Dar es Salaam Warrior, sehemu ya 4. Kazi na upendo. Asubuhi iliyofuata, Jacob aliamka si kwa harufu ya maji machafu ya mitaro au sauti ya pikipiki za okada zinazokimbia kwa kasi chini ya daraja, bali kwa ndege wakiimba nje ya dirisha lake, jua likimwagika kupitia mapazia ya hariri na harufu ya mkate wa safi ukiruka nyumbani. Kwa muda fulani akalala kimya akisikiliza, kisha alikaa ghafla, nusu akitarajia kila kitu kitoweke. Je, bado alikuwa anaota? Lakini palikuwa na chumba nadhifu kilichosafishwa, kienye joto. Aligusa ndevu zake zilizosafishwa, kupitisha vidole kwenye nywele zake sasa safi, na kutabasamu kidogo. Hii ilikuwa kweli. Gong zuri kwenye mlango lilivunja mawazo yake. Karibu, alisema. Ilifunguliwa na Sofia aliingia. Habari za asubuhi, Bwana Jacob. Mama alisema nikuambie kifungua kinywa kiko tayari. Habari za asubuhi, Sofia, alijibu, akitabasamu. Na unaweza kuniita mjomba Jacob. Akatabasamu na kutikisa kichwa, kisha akatoweka chini ya njia. Jacob alichukua pumzi ndefu, kuva, na kuelekea chini. Monica tayari alikuwa amekaa kwenye meza ya chakula, amevaa suti ya bluu ya navy yenye uzuri, laptop yake wazi kando ya bakuli la matunda. Habari za asubuhi, alisema kwa tabasamu la wema. Asubuhi, alijibu, akikaa kwenye kiti cha mbele yake. Meza ilijaa mayai, mkate, akara, na juice ya machungwa safi. Natumai una njaa, alisema Monica. Jacob alipepesa macho. Imekuwa muda mrefu tangu nilikula aina hii ya chakula. Basi kula, alisema, akifunga laptop. Utahitaji nguvu yako, alimpa mtazamo wa udadisi. Kwa nini? Je, tunaenda nje? Monica aligeuka nyuma kwenye kiti chake na kunywa kutoka kwenye kikombe chake. Hapana, alisema polepole. Unaanza kazi leo. Jacob alikohoa. Kazi? Alitikisa kichwa. Sikukuporopose kwa huruma tu, nilimaanisha. Na namuona mwanaume mwenye akili nzuri sana kuharibiwa. Mtek inahitaji mtu kama wewe.
Monica, sijafanya kazi kwa miaka mingi. Nimegonga. Akatabasamu kwa upole. Basi utasugua haraka. Ulikuwa data scientist wa juu wakati moja. Ujuzi huo haupotei. Unahitaji tu mtu akukumbushe wewe ni nani. Alitazama chini kwenye sahani yake, mikono ikitetemeka kidogo. Sijui kama niko tayari. Mimi najua, alisema kwa upole. Niamini Jacob. Jacob hakusema tena, lakini ndani sana kitu kilichorukwa, kitu ambacho hakikuwa kimesogea kwa miaka mingi. Matumaini. Mchana wa siku hiyo, Jacob alimfuata Monica kwenye mnara wa kioo uliokuwa na makao makuu ya MTech, moja ya makampuni ya teknolojia ya hali ya juu zaidi Afrika. Ndani ilikuwa kioo chote, chuma na ujasiri. Wafanyikazi walivaa mashati yenye nembo na vitambulisho, kila mtu alitembea kwa kusudi. Monica alipoingia, wafanyakazi walimusalimia kwa heshima. Vichwa viligeuka walipomuona Jacob akitembea kando yake. Wengine walinong'ona, je, huyo ni dereva wake? Hapana, si walinzi wake pia. Ni nani? Lakini hakuna aliyethubutu kuuliza moja kwa moja. Waliingia sakafu ya watendaji na Monica alifungua mlango wa ofisi ya kibinafsi, kubwa, yenye mwanga wa jua, yenye vifaa vitatu vya kompyuta, ubao mweupe uliofunikwa na chati za data, na ujumbe wa kukaribisha uliokuwa unasoma, karibu Bwana Uche, mkuu wa ujasiri wa data. Jacob aliganda. Hii ni kwa ajili yangu. Alitikisa kichwa. Kuanzia leo, wewe ni mkuu wetu wa ujasiri wa data. Utafanya kazi moja kwa moja chini yangu. Jacob aliingia ndani pole pole, akichambua chumba. Ilihisi kama ameingia kwenye sehemu ya roho yake ambayo ilikuwa imefungwa kwa miaka mingi. Aligeukia Monica. Je, una uhakika? Kabisa. Kutoka wakati huo, Jacob alianza kujigundua tena. Mwanzoni ilikuwa ngumu. Programu zilikuwa zimebadilika. Zana zilikuwa mpya zaidi. Algoriti zilikuwa zimebadilika, lakini silika zake hazikumwacha kamwe. Ndani ya wiki moja, alikuwa akichanganua vipimo vya kampuni, akigundua mitindo ambayo hakuna mtu mwingine aliyeiona na kupendekeza mabadiliko ambayo yalianza kuokoa kampuni mamilioni kwa uboreshaji. Monica angekuwa akimwangalia kutoka ofisini mwake kwa fahari ya kimya. Mchana mmoja, alitembea ndani ya nafasi yake na kuweka faili kwenye meza yake. Umetuokoa naira milioni 250 katika hasara za kila mwaka, alisema. Bodi imependezwa. Jacob alitazama juu, akishtushwa. Nilikuwa nafanya kazi yangu tu. Hiyo ndio inakufanya kuwa mkuu. Alipepesa macho, akivurujika. Sielewi hata jinsi ya kusema asante. Monica akatabasamu, akikunjamisha mikono yake. Basi usiseme, endelea tu kuwa mwerevu. Walishiriki mtazamo ambao ulidumu muda mrefu kuliko ulivyopaswa. Joto tulivu, linaluta ambalo wote hawakuhisi kwa miaka mingi. Wiki ziliguka kuwa miezi. Jacob hakuwa anajikinga tu tena. Alikuwa akistawi. Alioa mazungumzo kwenye mikutano, kuongoza timu za data, na kuwa mwalimu kwa wachanganuzi vijana nchi nzima. Macho yake yaliyokuwa tupu sasa yaling'aa kwa uzima. Na kwa Monica, kitu kilibadilika pia. Alicheka zaidi, kutabasamu kwa undani, kufanya kazi kidogo baada ya masaa, na kutumia jioni zaidi kwenye balkoni na Sofia na Jacob, wakizungumza kuhusu maisha na ndoto. Usiku mmoja, wakati mvua iliniminyeta kwa upole nje na trafiki ya Lagos iling'aa mbali, Monica alimtazama Jacob. Kwa nini ulisema ndio siku hiyo? Jacob akacheka. Kwa uaminifu, nilifikiri una wazimu. Akacheka. Lakini, aliendelea, kulikuwa na kitu kwenye macho yako. Sikujua ni nini. Labda neema, labda ujasiri, labda matumaini tu, lakini nilihitaji. Kisha aliwa makini. Lakini sikukuamini, si kweli. Ndiyo maana nilifanya ombi hilo. Nilitaka kujua kama ulikuwa na nia. Kama kweli utapiga goti. Kamwe sikufikiri utafanya. Monica aliinama kichwa. Na sasa? Alichukua mkono wake kwa upole. Sasa ninajua ulikuwa malaika aliyejificha. Kimya kilishuka tena, lakini haikuwa ya kuchukiza. Ilikuwa imeja.
Siku chache baadaye, wakati wa chakula cha jioni cha marehemu kwenye balkoni ya dari la jumba, Jacob alisimama na kusafisha koo lake. Monica, ndiyo? Nina kitu cha kusema. Alitazama juu akichanganyikiwa wakati alipofikia kwenye mfuko wake. Kisha alipiga goti. Mshangao ulitoka kutoka kwa Sofia na wafanyakazi wawili waliosimama mlangoni. Jacob alishika juu pete ya platinum inayong'aa. Sikuamini kitu chochote uliponioa, lakini wewe ulinifanya niamini tena. Ulinirudishia maisha yangu. Ulinioa sababu ya kutabasamu, kuwa baba tena, kupenda tena. Alitazama kwenye macho yake, sauti ikitetemeka. Sasa nataka kufanya kwa njia sahihi. Monica Williams, utanioa? Machozi yalijaza macho yake. Ndiyo, alinong'ona, akitabasamu kupitia machozi yake. Ndiyo, mara elfu ndiyo. Sofia, sasa mwenye miaka 6, alipiga makofi na kuruka kwa furaha. Jacob alimvalisha pete kichwani na nyumba nzima ilipaza sauti kwa kusherehekea. Sehemu ya 5. Arusi na familia mpya. Miezi miwili baadaye, Monica na Jacob walikuwa na arusi ya kifahari zaidi ambayo Lagos ilikuwa imeshuhudia kwa miaka mingi. Wakuu maarufu na wakuu wa teknolojia kutoka kote ulimwenguni waliruka. Media waliita kuwa hadithi ya upendo iliyoandikwa na Nima. Lakini hii ilikuwa mwanzo tu, kwa sababu maisha ya Monica yalikuwa ya kukaribia kupata mwelekeo mwingine mzuri. Miaka 3 ilikuwa imepita tangu Monica alipiga goti kwenye kingo ya barabara yenye vumbi nje ya Super Save Supermarket na kumuuliza mwanaume asiye na makazi ya Mrowe. Ulimwengu ulikuwa umewatazama, hadithi yao ikifunguliwa kwa mshangao. Ilikuwa hadithi ambayo ilivunja mtandao, kujaza vichwa vya habari na kuchochea hati za filamu. Lakini kwa Monica na Jacob, uangalifu haukuwa na maana. Alichokuwa na maana ni amani ambayo mwishowe walikuwa wameipata katika wao wenyewe. Jacob alikuwa sasa mkuu wa pili wa utekelezaji wa Mtek. Chini ya uongozi wake pamoja na mwongozo wa maono ya Monica, kampuni ilikuwa imepanuka kote Afrika Magharibi, kuanzisha mstari mpya wa zana za programu zenye nguvu za AI ambazo zilibadilisha biashara na hospitali sawa. Lakini ulimwengu ulipokuwa ukipiga kelele juu ya kupa kwao, kitu kikubwa zaidi kilikuwa kikitokea nyuma ya pazia. Kitu kizuri, kitakatifu na kimejaa furaha. Monica alikuwa mjamzito. Wakati alipogundua, alilia, si kwa hofu bali kwa shukrani. Sofia alikuwa amekuwa kuwa msichana mwenye nuru na furaha wa miaka 7. Na sasa kungekuwa na mtoto mwingine, nafasi ya pili, mwanzo mpya. Mchana mmoja wa jua, Monica alisimama jikoni, akiimba kwa upole akati wa kukoroga chungu cha mchuzi wa bamia. Tumbo lake la mimba lilining'inia kutoka chini ya blouse yake ya nanga. Jacob aliingia na kuganda kwa muda, akimtazama tu. Aligeuka, akimkamata wakati anangoja. Nini? Aliuliza, akicheka. Hakuna, akatabasamu, akitembea kumzunguka na kumfungia mikono yake. Unaonekana tu kama ndoto ambayo sikudhani ningekuwa nayo tena. Akaegemea kwake. Nilidhani vivyo hivyo pia. Walibusiana kwa upole, na wakati huo ulimwengu ulitoweka. Miezi miwili baadaye, mtoto wao wa kiume alizaliwa. Walimwita Williams Chinedu kwa heshima ya wazazi wa marehemu wa Monica na baba yake Jacob. Monica alipomshika mtoto mikononi, kitu ndani yake kilipona. Alimtazama Jacob na kunong'ona, hii ni familia ambayo sikudhani daima niliomba. Jacob aliushika Monica na mtoto karibu, akinong'ona, na hii ni familia niliyodhani sitastahili tena kamwe. Sofia, sasa kaka mkubwa, alichukua kazi yake kwa uzito. Alilisha mtoto Williams, aliyekuwa anakuwa haraka, kumburudisha, na hata kujaribu kubadilisha nepi. Ingawa aliachia nusu baada ya jaribio moja la kuchafuka. Nyumba yao ilijawa na kicheko tena, lakini hata katikati ya furaha, maisha yalikuwa na mshangao moja zaidi kwenye hifadhi. Sedberth, sehemu ya 6. Mafanikio na urithi. Miaka michache baadaye, Sofia alijihitimu kutoka chuo kikuu cha Nigeria kama daktari wa matibabu. Monica na Jacob walihudhuria sherehe ya kujihitimu ya Sofia. Amevaa kofia yake jeupe ya maabara na stethoscope.
Sofia alikuwa mdogo zaidi wa kujihitimu akiwa na umri wa miaka 18 tu. Walipokuwa wakipiga picha, kijana mrefu aliyevaa vizuri alimkaribia. Hujambo, mimi ni Obinna, alisema akitabasamu. Niliona uwasilishaji wako juu ya ramani za GAN. Ilikuwa ya ajabu. Sofia alikasirishwa. Asante. Monica aliinua jiko akitazama kutoka mbali. Jacob akacheka. Tulia, anakuwa. Wiki zilipita na wao wawili waliendelea kuwasiliana. Kile kilichoanza na mazungumzo ya kisayansi kiligeuka kuwa simu ndefu za video na matembezi ya kuangalia filamu. Kabla ya muda mrefu, hawakuwa wanachana. Miezi mitatu baadaye, Obinna alikuja kwa jumba pamoja na wazazi wake rasmi kuomba ruhusa ya kudate Sofia. Ilikuwa ya zamani na yenye heshima sana. Monica na Jacob walipendezwa. Obinna hakuwa kijana wa kawaida. Alikuwa mwana wa jaji mwenye kuheshimiwa na nyota inayochipuka katika uhandisi wa biomedicine. Miaka mitatu baadaye, aliporopose wakati wa sherehe ya kuzaliwa kwa Sofia ya miaka 21 mbele ya marafiki na familia wa karibu. Alisema ndio, sauti yake ikitetemeka kwa msisimko. Na tena, Monica alilia, lakini wakati huu machozi ya furaha. Maandalizi ya arusi yalikuwa makuu. Tukio liliandaliwa kwenye Eco Hotel yenye umaarufu huko Lagos. Orodha ya wageni ilikuwa ya kifahari. Mabilionea wa teknolojia, mabalozi, wafalme wa ndani, na marafiki wa utoto ambao bado hawakuamini kwamba Sofia mdogo alikuwa akiolewa. Siku ya arusi ilifika katika mviringo wa lache zenye rangi, dhahabu zinazong'aa, na sauti tamu za muziki wa highlife wa Kigbo wa moja kwa moja. Sofia alivaa gauni la rangi ya ivory linalong'aa ambalo lilimetameta chini ya taa za chandelier. Wakati ulipofika, Monica na Jacob walisimama kwa fahari upande wake kumuongoza kwenye ile njia. Sofia aliposhikilia mikono yao, alinong'ona, asante kwa kila kitu. Jacob alimtabasamu, tufanye fahari. Na walifanya. Wakati Sofia aliposema, nakubali, umati ulipaza sauti kwa makofi. Kwenye karamu, Monica alitoa hotuba ambayo ilifanya nusu ya chumba kulilia. Lakini ilikuwa sherehe ya Jacob ambayo iliwacha kila mtu bila maneno. Alisimama imara, sauti yake tulivu, lakini imejaa hisia. Miaka michache iliyopita, alianza. Niliishi chini ya daraja. Nilikuwa nimepoteza mke wangu, watoto wangu, wazazi wangu, na mimi mwenyewe. Niliamini sikuwa na sababu ya kuishi tena. Niliacha maisha, upendo, na kusudi. Aligukia Monica. Lakini kisha malaika alinikuta. Hakubadilisha maisha yangu tu. Alinioa maisha mapya. Hakuona mtu asiye na makazi. Alimuona mwanaume ambaye bado alikuwa na kitu cha kutoa. Alisita wakati machozi yalipojaa machoni mwake. Na leo, napata kusimama hapa, kumwona binti yetu anaanza safari yake mwenyewe iliyojaa upendo, heshima na matumaini. Maisha yangu yamekamilika. Chumba kilikuwa kimya. Kisha ghafla, makofi yalipaza sauti kwenye ukumbi. Wageni walisimama, wakipiga makofi na kupangusa machozi. Hadithi ya Jacob ilikuwa imekuwa ishara, ukumbusho kwamba haijalishi jinsi mtu anavyoanguka chini, upendo unaweza kumwinua tena. Miezi 9 baada ya arusi ya Sofia na Obinna, familia ilikusanyika kwenye jumba la Monica tena. Wakati huu kwa sherehe ndogo zaidi, ya ndani zaidi. Sofia alikuwa kwenye gauni la hospitali, amechoka lakini akining'aa. Mikononi mwake alikuwa na mtoto mchanga aliyefungwa kwa rangi ya pink. Walimwita Amarachi, ikimaanisha neema ya Mungu. Jacob alipomshika mjukuu wake kwa mara ya kwanza, alinong'ona kwenye sikio lake, bado hujui, mdogo, lakini umezaliwa kwenye muujiza. Nyumba ilijawa na furaha. Jioni hiyo, familia nzima ilikaa kwenye balkoni, wakitazama jua likizama juu ya Lagos. Sofia, Obinna, mtoto Amarachi, Monica, Jacob na Williams mdogo, sasa mtoto mdogo machangamfu akikimbiza vipepeo kwenye bustani. Siwezi kuamini hii ni maisha yangu, Monica alinong'ona. Jacob akatabasamu, akimzungushia mkono wake. Mimi naweza, alisema. Kwa sababu kila kitu kizuri kinaanza na imani. Wakati huo huo, simu ya Monica ilizika. Ilikuwa ni barua pepe kutoka Wizara ya Sayansi na Teknolojia ya Nigeria.
Mada: sherehe ya miaka 20, MTech kupokea tuzo ya athari ya maisha. Alisoma kwa sauti, sauti yake ikitetemeka. Wanatupa tuzo, Jacob akatabasamu. Unastahili. Hapana, alisema, akimgeukia. Tunastahili. Arthur, sehemu ya 7, sherehe ya miaka 20. Sherehe ya kumbukumbu ya miaka 20 ya MTech iliandaliwa kwenye kituo cha Landmark huko Lagos. Ukumbi uling'aa kwa rangi nyeupe na dhahabu na bango zinazoonyesha safari ya Monica na Jacob, kutoka kwa kuanza hadi umaarufu, kutoka kwa maumivu hadi na nguvu, kutoka kwa wageni hadi wapenzi wa roho. Ilipofika wakati wa Jacob kuzungumza, alitembea kwenye jukwaa akiwa amevaa suti nyeusi yenye kung'aa, hatua zake zenye ujasiri, tabasamu lake joto. Alitazama bahari ya nyuso, zingine za kawaida, zingine mpya, na kuchukua pumzi ndefu. Jina langu ni Jacob Uche, alianza. Wakati mmoja nilipotea, sikuwa na chochote, hakuna nyumba, hakuna matumaini, hakuna mshindo wa maisha. Lakini mtu mmoja aliniona. Alipiga goti mbele yangu, si kwa sababu nilistahili, bali kwa sababu aliamini kile ambacho ningeweza kuwa. Aligeukia Monica. Alinioa sababu ya kuamka tena. Alinifanya kuwa mzima. Aliinua plake ya tuzo. Hii, alisema, sauti ikitetemeka, si kombe tu. Hii ni ushuhuda. Ushuhuda kwamba ni imani halisi, kwamba nafasi za pili zinawepo, kwamba upendo halisi, si kuhusu mali au uzuri. Ni kuhusu imani. Na nahidi kwa kila pumzi nilionayo, nitaendelea kutoa kwa njia ile ile ambayo alinipa. Wakati umati ulisimama kwa makofi, kamera zikigonga, Monica alitembea juu na kumkumbatia kwa nguvu jukwaani. Machozi yalishuka kwenye uso wake. Wakati huo, hakuna aliyemwona bilionea na mtu aliyekuwa asiye na makazi. Waliona roho mbili ambazo zilikuwa zimetembea kupitia moto na kuja zikishikana mikono. Kashta, sehemu ya 8. Urithi. Miaka 10 ilikuwa imepita tangu Monica Williams alipiga goti kwenye barabara ya Lagos yenye vumbi na kumuuliza mtu asiye na makazi amroe. Miaka 10 tangu Jacob Uche, mwanaume ambaye ulimwengu ulikuwa umesahau, akawa si mume wake tu, bali mshirika wake katika maisha, upendo na urithi. Pamoja walikuwa wamejenga zaidi ya kampuni. Walikuwa wamejenga familia, nyumba, ishara ya nafasi za pili. Sasa, wakati jua lilipusha bustani za kifahari za makazi yao kwa kivuli cha dhahabu, Monica alisimama kwenye dirisha, akiniwa chai na kutazama watoto wake wawili wakicheza nyuma. Williams, sasa mwenye miaka 9 yenye shauku na mwerevu, aliwakimbiza vipepeo na wavu mkononi moja na kifaa cha kompyuta mwingine. Msukosuko wake wa hivi karibuni, kuandika app ya kufuatilia vipepeo. Kando yake, Amarachi mdogo, binti ya Sofia, alicheka akikimbia bila viatu kupitia nyasi, gauni lake likiruka kama mabawa nyuma yake. Nyuma yao alisimama Jacob, mzee sasa, mistari ya fedha kwenye ndevu zake, lakini imara zaidi kuliko wakati wowote. Alishikilia mombwa wa kunyunyizia, akitunza waridi kwa uangalifu. Monica akatabasamu. Furaha hii rahisi ya kimya ilikuwa kila kitu ambayo wakati mmoja aliomboleza, kila kitu alichumba, kila kitu alichohifadhi sasa. Lakini chini ya amani, ndoto mpya ilikuwa imeanza kuchochewa moyoni mwake. Jioni hiyo baada ya chakula cha jioni, Monica alikusanya familia sebuleni. Sofia na Obinna walikaa kwenye kochi na Amarachi kati yao. Jacob akakaa kando ya Monica, mikono yao ikikoana. Nina kitu nataka kushiriki, Monica alisema. Toni yake laini lakini imara. Kila mtu alimgeukia. Nimekuwa nikikiri, ni wakati wa kufanya zaidi. Obinna akainama mbele. Zaidi? Monica alitikisa kichwa. MTech imebadilisha biashara. Tumesaidia serikali, hospitali, shule, lakini sasa nataka kuunda kitu kwa ajili ya watu kama Jacob alivyokuwa. Nyuso za Jacob ziliinuka kidogo. Nataka kuanzisha msingi wa Uche, alisema akimgukia. Mahali ambapo hutoa nafasi za pili, ambapo hupata walio wa kusahauliwa na kuwakumbusha hawajaachia, ambapo hufundisha na kuajiri wasio na makazi, wajane na yatima wenye ujuzi wa teknolojia, muundo na biashara, ambacho hunaambia
bado unaweza kuinuka. Jacob alimtazama, akisukumwa zaidi ya maneno. Sofia alipiga makofi polepole. Mama, hiyo ni nzuri. Obina alitikisa kichwa. Tutasaidia kwa namna yoyote tunaweza. Tayari nina ardhi, Monica aliendelea. Nilinunua kwa kimya huko Aja. Ilikuwa soko, lakini ni kamili. Nataka kuanza ujenzi mwezi ujao. Nataka msingi wa uche uishi muda mrefu baada ya kuisha kwetu. Koo la Jacob lilikaza. Unauita kwa jina langu. Akatabasamu. Kwa jina letu. Kwa kile unachowakilisha. Alipepesa machozi. Hujaacha kunishangaza kamwe. Monica akamgeukia Williams. Na siku moja utakapokuwa mkubwa, hii itakuwa sehemu ya hadithi yako pia. Williams akatabasamu. Tayari ninaandika kode kwa ajili ya tovuti. Chumba kilipasuka kwa kicheko. Chekwa Kao, sehemu ya 9. Msingi wa uche miezi mitatu baadaye. Msingi wa uche ulianzishwa. Ilikuwa kituo kikubwa chenye vyumba vya kulala, madarasa, maabara za kompyuta, vituo vya ushauri na hema za kuanzisha biashara. Lakini zaidi ya majengo, ilikuwa watu ambao waliufanya kuwa na nguvu. Makumi ya waombaji wa zamani sasa walivaa suti na kushikilia kompyuta za mkononi. Wanawake wajane sasa walisimama mbele ya viprojekta, wakiwafundisha wengine jinsi ya kubuni tovuti. Wavulana vijana ambao walikuwa wakiuza maji safi sasa waliwasilisha uvumbuzi wao kwa wawekezaji wa kimataifa. Na kila plake, kila darasa lilishikilia mstari ambao ulikuwa nembo yao. Hadithi yako haijaisha bado. Kwenye sherehe ya kukata ribbon, Monica alisimama mbele ya umati, sauti yake imara. Mahali hapa si misaada, alisema. Ni haki, ni ukumbusho kwamba hakuna binadamu aliye mbali sana kuweza kuokolewa. Nilishangiliwa. Ndio, lakini pia nilivunjika wakati mmoja. Jacob pia. Na sasa angalia Mungu amefanya nini. Wakati makofi ya radi yalijaza hewa, Jacob akaenda mbele kuongeza. Nilipopoteza mke wangu, watoto wangu, wazazi wangu, nilijipoteza mwenyewe. Lakini kisha Monica aliniwa sababu ya kuishi tena. Hiyo ndiyo msingi huu unahusu, kuwapa watu sababu. Usiku huo, wakati taa za msingi zilipometa kwenye skyline ya jiji, Monica na Jacob walisimama kwenye dari la jengo jipya, wakishikana mikono. Ninajivunia, Jacob alisema. Monica akamgeukia. Ninajivunia sisi. Alitikisa kichwa. Unajua, wakati mwingine ninafikiri kuhusu siku ile nje ya Super Save. Bado nashangaa ni nini kilikufanya usimame. Monica alitazama juu kwenye nyota. Unajua nilimuona nini siku hiyo? Jacob aliinua jicho. Niliona mtu ambaye alijua maumivu lakini alikataa kuyaacha yachukue akili yake. Ulizungumza kama mwanaume ambaye bado alikuwa na uwezo ndani yake. Niliona mfalme aliyevunjika na nilijua nilikuwa naangalia mtu ambaye Mungu hakuwa amemaliza naye. Jacob akatabasamu. Na nilifikiria una wazimu. Akacheka. Bado ninao. Lakini ilifanya kazi. Walisimama kimya kwa muda. Kisha Jacob akazungumza tena. Monica, je, unaona aibu yoyote? Akamgeukia. Aibu ya kutokukutana na wewe mapema. Shakari sehemu ya 10. Urithi unaendelea miaka ilipita. Msingi wa uche ulikuwa zaidi ya Nigeria. Monica na Jacob wakawa wazungumzaji wakuu kwenye mikutano ya kimataifa. Hadithi yao ilisimuliwa kwenye vitabu, filamu na shule. Vijana kila mahali walitazama kwao si kama wakuu wa teknolojia tu bali kama uthibitisho kwamba upendo na kusudi vinaweza kuinuka kutoka kwenye majivu. Sofia akawa daktari bora na kuanzisha startup ya teknolojia ya afya pamoja na mumewe Obinna. Binti yao Amarachi akawa mwandishi aliyechapishwa wa kijana zaidi Afrika Magharibi, akiandika vitabu vya watoto vilivyochochewa na hadithi ya upendo ya babu na bibi zake. Williams, daima mwotaji, alijenga app ya kujifunza ambayo ilienea kwenye jamii za vijijini za Afrika, ikiwafundisha watoto kuandika kode kwa michezo na fumbo. Asubuhi moja ya utulivu, Jacob na Monica walikaa kwenye kiti cha bustani yao walipendacho. Rangi ya kijivu sasa ilinakili nywele zao. Mikono yao ilikuwa ya zamani, lakini bado ilishikana kwa nguvu. Walitazama watoto kutoka msingi wakicheza karibu, wakicheka na kukimbia.
Jacob alipumua kwa nguvu. Nimejaa, alisema. Monica akatabasamu. Mimi pia. Alimtazama, macho yake laini. Nilikuwa nafikiri Mungu amenisahau, kwamba nilikuwa niadhibiwa. Lakini sasa, nadhani labda alikuwa akiniandaa tu. Monica aliinama kichwa kwenye bega lake. Kila kitu kilikuwa kikiongoza hapa, alinong'ona. Na wakati huu, Jacob alisema, hatupotezi hata dakika moja. Wakati huo huo, Amarachi mdogo alikimbia, mikono yake imejaa michoro. Bibi, babu, angalieni nilichofanya. Walichukua karatasi na kutabasamu. Ilikuwa mchoro wa mwanamke akipiga goti mbele ya mwanaume. Juu yake, kwa maandishi makubwa ya Babli, ilisoma, upendo unaanza ambapo kiburi kinaisha. Jacob alitazama kwa muda mrefu, akacheka. Anaielewa. Monica alimbusu kisogo msichana. Anatoka kwake. Wakati jua lilipozama juu ya bustani na upepo wa jioni ulicheza kupitia miti, Monica alifumba macho. Maumivu ya zamani, upendo wa sasa, ahadi ya kesho. Yote katika wakati moja, katika maisha moja, katika hadithi moja, ya upendo ambayo ilianza na neno tafadhali na kuishia na ndoto ambayo hakuamini ingewezekana kamwe. Ni mtazamo gani ulionao kuhusu hadithi hii? Unatazama kutoka wapi? Kama umefurahia hadithi hii, toa maoni, shiriki na jiandikishe kwenye channel yetu kwa hadithi zaidi za kuvutia. Bonyeza subscribe sasa. Like na share na marafiki zako. Tuambie mtazamo wako kwenye maoni.